kiwa jamani hichi ni kikubwa mno. Yaani nikisema kikubwa na maanisha kikubwa. Kipo Goba Tegeta A kina square ya mita 1800 plus. Na bahati nzuri kimepakana na barabara. Kuna nyumba kama hivi zinavyoonekana. Na upande huu mwingine kuna supermarket. Ni location yake ni nzuri mno. Kimepakana kabisa na barabara. Sio barabara ndogo, hii ni barabara kubwa.